Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni muhimu sana hivi sasa KPA, Kenya Port Authority, ifanyue uchunguzi wa hali ya juu. Kitu ambacho ni muhimu ni kuwa hawa makateli ambao wanatumia matenda ambayo sikondea sawa wachunguzwe, na wale watu walionyakua bath za KPA pia wachunguzwe, kwa sababu hili sio jambo zuri, ndio lilobwaga uchumi wetu wa Kenya. Na pia ni muhimu sana kubadilishwe MD wa KPA, kwa sababu tutakapopata MD mpya wa KPA mambo yatakuwa mazuri, na kwa sababu tutakapokuwa na watu wapya kazi za bandari zitafanywa kwa vizuri. Kwa hivyo ni muhimu sana watu wasafishwe, walete watu wapya, tuondoe hawa watu wa zamani ndio waliosababisha pwani yetu kuharibika, watu vijana wetu kukosa makazi na mambo mengine kadhalika wa kadhalika. Uchumi umeharibika kweli kweli nyumbani. Kwa hivyo ni muhimu sana KPA waweke managing director mpya, ili aweze kuendesha maslahi ama kazi za watu wa pwani. Hili ni jambo muhimu sana, na kwa hakika tutakapoweza kufanya hivi, KPA itakuwa na uwezo wa kulipa yale madeni ambayo sisi tudaiwa, na tutakapoweza kulipa haya madeni ndio uchumi wetu utapanda na kazi zitapatikana kwa wingi. Hili ni muhimu sana. Pia ni muhimu sana kuhakikisha kwamba rais wetu anawaondoa watu wote wanaofanya kazi katika sekta ya blue economy, na tunamuomba rais wetu ambaye aliyoko hivi sasa ahakikishe kwamba hawa wote waliofanya kazi KPA wa zamani wote watolewe, na wale pia waliokuwa wakifanya kazi katika Kenya Maritime Authority wote watolewe, wale watu ambao katika Bandari College pia wote watolewe, kuletwe watu wapya. Ili nini? Watu wa pwani wanufaiki, kwa sababu wakati wa nyuma ilikuwa sio watu wetu. Kwa hivyo hizi kazi zitakapopatiwa watu wa kisasa, watu wa pwani ambao wanazijua zile shida za watu wa pwani, ndipo tutakapoweza sisi kuendelea. Na tunamshukuru sana tena rais wetu Bwana William Samoei Ruto kwa kuhakikisha kwamba bandari, kazi za bandari zote zarejea Mombasa. Kwa hivyo nataka na wale wafanyikazi wote wa zamani wote wafagiliwe, tuletee watu wapya. Pia ni muhimu sana kuhakikisha kwamba bandari ya Shimoni iweze kutengenezwa, ili iweze kunufaishisha wale wavuvi ambao wako pande za Shimoni. Hili litakuwa ni jambo zuri sana kwa watu wa Shimoni ukiwa itatengenezwa bandari ya Shimoni.